Ah, baadaye nikimaliza shule nikuwa mkubwa mkubwa huko, nataka kuja kuwa mfugaji. Wazo zuri sana. Alafu ufugaji una hela sasa? Ufugaji kumbe una hela sana. Alo, kumbe nimewaza wazo zuri sana. Alafu sasa na jamaa wangu mmoja huyo, yeye amesomea masuala ya ufugaji ufugaji. Sasa utakapomaliza shule, ukitaka kuanza jambo hilo tu, mimi nitakuunganisha naye. Ila sijui wewe ulipanga kufuga ufugaji wa wanyama gani? Wanyama? Eh. Wanyama kivipi? Wewe si umesema unataka kuja kuwa mfugaji? Sio wanyama na wewe. Kumbe? Nataka nije kufuga minywele kabo male niwe na milasta. Alafu ukishamaliza shule ukakae kwa babako mjinga wewe.